Waswahili wanasema leo ni leo, msema kesho ni mwongo. Sasa hii itathibitika siku ya leo ambapo kesi ya uhaini ya Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu, mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, itaendelea kwa siku ya leo. Baada ya kusimama kwa zaidi ya miezi mitano, hatimaye kesi ya uhaini inayomkabili mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Tundu Antipas Lissu, itaendelea kuunguruma tena leo kuanzia majira ya saa 3 asubuhi mnamo Agasti 10 mwaka 2026. Kesi hiyo inayosikilizwa Mahakama Kuu Masjala ndogo jijini Dar es Salaam inatarajia kuendelea kuunguruma kwa siku ya leo na kuendelea mfululizo mpaka Septemba 7 mwaka huu, baada ya kusimama tangu mnamo Februari 24 mwaka 2026. Lissu anakabiliwa na shtaka la uhaini kinyume na kifungu cha 39(2) D cha sheria ya kanuni ya adhabu, linalotokana na maneno aliyoyatamka kuhusiana na kusudio la kuweza kuzuia kufanyika kwa uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Inadaiwa kwamba kosa hilo alilitenda mnamo Aprili 3 mwaka 2025 pale jijini Dar es Salaam, akiwa ni raia wa Tanzania kwa nia ya uchochezi. Alishawishi umma kuzuia kufanyika kwa uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 kwa kutamka na kuandika maneno ya kumshinikiza kiongozi mkuu wa serikali ya Tanzania kuwa, na nukuu sasa hapa maneno Tundu Lissu anaoshtakiwa nayo, yasikilize kwa makini, alafu tuambie kama maneno hayo yanaweza kusababisha kosa la uhaini. Na nukuu maneno ya Tundu Antipas Lissu akisema kuwa, wakisema msimamo huu unaashiria uasi. Ni kweli, kwa sababu tunasema tutazuia uchaguzi, tutahamasisha uasi. Hivyo ndivyo namna ya kupata mabadiliko. Kwa hiyo tunaenda kukinukisha sana huu uchaguzi, tutaenda kuvuruga kweli kweli, tutaenda kukinukisha vibaya sana. Mwisho wa kunukuu maneno aliyoshtakiwa nayo Tundu Antipas Lissu, wakisema kuwa alitamka maneno hayo. Kesi hiyo inasikilizwa na jopo la majaji watatu linaloongozwa na Jaji Dastan Ndunguru, Jaji James Kalayama na Ferdinand Kionde. Iko katika hatua ya usikilizwaji wa ushahidi wa jamhuri na tayari mashahidi 15 wa upande wa jamhuri wameshatoa ushahidi wao. Lakini mnamo Februari 18 mwaka 2026, jamhuri iliwasilisha mahakamani kwa njia ya mtandao noti ya kuongeza ushahidi katika kesi hiyo chini ya kifungu cha 308(1) cha sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai CPA. Maombi hayo yalisikilizwa mnamo Februari 23 mwaka 2026, na wakili wa serikali mkuu Nasolo Katuga alieleza mahakama kuwa katika notisi hiyo wanaomba kuongeza ushahidi wa ziada katika ushahidi wa kamishna msaidizi wa polisi ACP Amini Mahamba. Alieleza kuwa ushahidi huo au kusoma wakati wa mwenendo kabidhi, yani kwenye committal proceeding, kwenye mahakama ya ukabidhi, yani tukimaanisha kwamba committal court, ambayo ni mahakama ya hakimu mkazi Kisutu pale jijini Dar es Salaam kama sheria inavyotaka. Alifafanua kuwa ACP Mahamba alikuwa ni kiongozi wa timu ya upelelezi wakati wa uchaguzi uliofanyika mnamo Oktoba 29 mwaka 2025, na baada ya uchunguzi huo kwamba walitambua kwamba ushahidi huo wa ziada wa Februari 16 mwaka 2026, wakati wakimwandaa shahidi huyo kuweza kutoa ushahidi huo. Lissu alipinga maombi hayo akidai kuwa kifungu cha 308(1) cha CPA kilichotumiwa na upande wa serikali, yani upande wa jamhuri, kinamzungumzia shahidi ambaye maelezo yake hayakusomwa katika mwenendo kabidhi na si ushahidi mpya ambao au kusomwa kwenye mwenendo kabidhi. Alieleza kuwa ushahidi wa ACP Mahamba ulisomwa kwenye mwenendo kabidhi
hivyo mlango wake wa kuweza kuleta ushahidi mpya umefungwa. Haya ni maneno ya wakili msomi na mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Tundu Antipas Lissu. Pia Tundu Lissu alidai kuwa ushahidi huo hauwezi kutumika kwa kosa analotumiwa nalo, kwani kosa hilo lilifanyika mnamo Aprili 3 mwaka 2025. Akashtakiwa Aprili 10 mwaka 2025 na kupelekwa mahabusu. Mahakama katika uamuzi wake wa Februari 24 mwaka 2026 ilikubaliana na hoja za Tundu Lissu kuwa kwa mujibu wa kifungu cha 308 cha CPA, maelezo au ushahidi unaotolewa kwa notisi unapaswa huwe ni ule ambao wakati wa mwenendo kabidhi ulikuwepo lakini au kusomwa, na si ambao kuwepo. Jaji Nduguru alisema notisi hiyo ililenga kuwasilisha ushahidi uliopatikana baada ya mwenendo kabidhi. Hivyo mahakama ilikataa notisi hiyo ikisema kuwa inakwenda kinyume na kifungu cha 308 cha CPA. Ndipo upande wa serikali, yaani tukizungumzia mawakili wa serikali kupitia kiongozi wao Nasoro Katuga, ikafungua shauri hilo la mapitio mahakama ya rufani kupinga uamuzi ambao uliweza kutolewa na mahakama kuu. Shauri hilo la mapitio ambalo linaenda kufunguliwa katika mahakama ya rufani lenye usajili nambari 720321/6 mkwaju 2026 lilisikilizwa kuanzia mnamo Julai 3 mwaka 2026 na jopo la majaji watatu wa mahakama ya rufani wakiongozwa na Augustine Mwarija ambaye alikuwa ni kiongozi wa jopo, Zainabu Muruke na Amol Amis. Mahakama hiyo katika uamuzi wake uliotolewa mnamo Julai 30 mwaka 2026 ilikubaliana na hoja za Tundu Lissu na uamuzi wa mahakama kuu, ambapo ilisema kwa mujibu wa kifungu cha 308 cha sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai, yani CPA, ambacho upande wa serikali wakiongozwa na wakili Nasoro Katuga ambacho ilikitumia kinahusu shahidi ambaye akuwepo katika orodha ya mashahidi au ushahidi ambao au kusomwa wakati wa mwenendo kabidhi, yani committal proceeding. Mahakama hiyo ilisisitiza kuwa kifungu hicho hakikutumika kwa shahidi ambaye ushahidi wake ulisomwa kwenye mwenendo kabidhi kuruhusiwa kuwasilisha ushahidi wa nyongeza kama ilivyokusudiwa katika notisi hiyo ya upande wa jamhuri. Kwa hiyo nikinukuu hapa maamuzi ambayo yaliweza kutolewa na Jaji Augustine Mwarija, nitakusomea uamuzi ambao aliweza kutoa na kuweza kutupilia mbali mapingamizi ya upande wa jamhuri, yani upande wa mawakili wa serikali ya Rais Samia Suluhu Hassan. Nikinukuu maneno hapa ya Jaji Augustine Mwarija, alisema kuwa kwa msingi huo ni mtazamo wetu kwamba notisi hiyo ilikuwa imepotoka. Aliandika uamuzi huo kwa niaba ya jopo la majaji hao na kuhitimisha akisema kuwa mahakama ya awali, yaani mahakama kuu, ilikuwa sahihi kutupilia mbali. Kwa msingi huo shauri hilo halina mashiko na tunalifuta. Mwisho wa kunukuu maneno aliweza kuyatamka kiongozi wa jopo la majaji watatu waliokuwa wakisikiliza kesi ya upande wa jamhuri ya kuweza kupinga maamuzi ya mahakama kuu ya kuweza kutupilia mbali kile ambacho Tundu Antipas Lissu alikiwekea pingamizi kutokana na jamhuri kuwa walikuwa wameomba kuongeza ushahidi, lakini baada ya kuongeza ushahidi Tundu Lissu alipinga, na kupinga kwake akaibuka kidedea. Mahakama kuu ikatupilia mbali lile pingamizi la jamhuri, lakini jamhuri hakutaka kuridhika. Wakaona kamba vile wameonewa, walienda katika mahakama ya rufani na wakaenda kusema uongo kwamba mahakama kuu haikuwasikiliza
haikutaka kusikiliza yale maombi yao, na kati walisikilizwa, tuweza kuona uendeshaji wa kesi hiyo ambapo Nasoro Katuga na mawakili wengine wa serikali walienda kusema uongo mahakamani mbele ya jopo la majaji watatu kwamba mahakama kuu haikuwasikiliza. Ndipo Tundu Lissu akaenda kutoa hoja kali katika mahakama ya rufani, akatoa notes au akatoa reference za mahakamani, akaonyesha tarehe ambapo walipoleta pingamizi hilo, usikilizaji wake ulikuwaje, na baadaye tukaja kuona kwamba majaji baada ya kwenda kupitia zile au shahidi aliweza kutoa Tundu Antipas Lissu na vitu vingine ambavyo viliweza kuonekana kama vinakiuka kifungu hicho cha 308 kwenye mabano 2D kwenye mabano 1 cha mwenendo wa makosa ya jinai CPA, basi majaji walijiridhisha na kuweza kutoa uamuzi wa kuweza kukubaliana na hoja za Tundu Lissu pamoja na hoja za mahakama kuu masjala ndogo jijini Dar es Salaam. Mahakama ya rufani pia ikiwa imetupilia mbali pingamizi la upande wa serikali. Sasa serikali ikaangukia kibudu, na baada ya hapo, leo ni leo, msema kesho ni mwongo. Tutakuja kwenda kujua ni yapi yatajiri baada ya kesi ya uhaini ya Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu inavyojiri leo mahakamani. Je, ni kipi kitatokea? Kikubwa ni wewe kusubscribe katika chaneli hii ili uwe mtu wa kwanza kabisa tutapokusogezea zile update za moja kwa moja kutoka mahakamani au kutoka ndani ya chumba cha mahakama. Mahakama Kuu masjala ndogo jijini Dar es Salaam, tutaenda kukuletea yale yatakwenda kujiri kwa siku ya leo. Je, Tundu Lissu ataendelea kuwaonyesha mashahidi na kuwabana maswali mazito mashahidi wa upande wa jamhuri mpaka waombe maji? Hili ni swali ambalo tuliweza kuona katika kesi ya mwenyekiti wa zamani wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, hapa tukizungumzia Mbowe. Katika kesi yake ya ugaidi tuliweza kuona wale mashahidi ambao walikuwa ni polisi, hapa tukiwazungumzia wakina Maita Omari Maita, walibanwa maswali mazito na wakili wakili wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, hapa tukimwongelea bwana Peter, sio Peter Madereka, alikuwa nimemsahau jina kidogo, lakini jina lake ni Peter somebody. Aliwabana maswali mashahidi wa upande wa jamhuri mpaka wengine wakaenda kuomba kwenda msalani, wengine wakaomba maji. Yani ni kwamba unabanwa maswali na mawakili wasomi mpaka wewe mwenyewe unashindwa cha kujibu. Unachoomba ni kwamba unaomba upate break angalau upumue. Sasa leo tutakuja kuendelea kuangalia, je, hayo yataenda kutokea tena katika kesi ya Tundu Antipas Lissu ambaye ni mwenyekiti wa sasa wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema anayekabiliwa na kesi ya uhaini. Mara ya kwanza tuliona mwenyekiti wa zamani alikuwa anakabiliwa na kesi ya ugaidi, huyu anakabiliwa na kesi ya uhaini. Kwa hiyo tunaona kwamba viongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, viongozi wakuu, ndio huwa wanatenda makosa ya ugaidi na makosa ya uhaini. Tuachie maoni yako, utuambie ni kipi ambacho unacho. Tukutane wakati mwingine na wasaa mwingine kuendelea kujuzana taarifa mbalimbali ili tuweze kujua ni kipi kitajiri kwa siku ya leo katika Mahakama Kuu masjala ndogo pale jijini Dar es Salaam. Tukutane saa 3 kamili ili tuweze kujua ni yapi yatajiri ndani ya chumba cha mahakama.